Sheria ya Mungu.org. Kiambatisho 3. Tzitzit, vishada, nyuzi, kamba. Amri ya kukumbuka amri. Amri ya vishada iliyotolewa na Mungu kupitia Musa wakati wa miaka 40 ya kutangatanga inawaelekeza wana wa Israeli wawe wenyeji au mataifa kutengeneza vishada, tzitzit, inayomaanisha nyuzi, vishada, kamba kwenye pindo za mavazi yao na kujumuisha uzi wa buluu miongoni mwa vishada hivyo. Ishara hii ya kimwili hutofautisha wafuasi wa Mungu, ikiwakumbusha kila wakati utambulisho wao na kujitolea kwao kwa amri zake. Umuhimu wa uzi wa buluu. Kujumuishwa kwa uzi wa buluu, rangi inayohusiana mara nyingi na mbingu na utukufu wa kimungu, kunasisitiza utakatifu na umuhimu wa ukumbusho huu. Amri hii imetamkwa kuwa ifuatwe kwa vizazi vyenu vyote, ikionyesha kuwa haijazuiliwa kwa kipindi fulani cha muda bali imekusudiwa kufuatwa daima. Bwana akamwambia Musa, sema na wana wa Israeli waambie, kwa vizazi vyote vijavyo mtafanya vishada kwenye pembe za mavazi yenu, na ndani ya kila kishada kuwe na uzi wa buluu. Vishada hivi vitakuwa kwenu ili mtazame na mkumbuke amri zote za Bwana, mpate kuzitii na msifuate tamaa za mioyo na macho yenu kwa kuzini nao. Ndipo mtakapokumbuka kutii amri zote zangu na mtakuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Hesabu 15:37 hadi 40. Zana takatifu ya utiifu. Tzitzit si mapambo tu. Ni zana takatifu inayowaongoza watu wa Mungu kuelekea utii. Kusudi lake liko wazi: kuzuia waumini kufuata tamaa zao wenyewe na kuwaongoza kuishi maisha ya utakatifu mbele za Mungu. Kwa kuvaa vishada, wafuasi wa Bwana wanaonyesha kujitolea kwao kwa amri zake na wanajikumbusha kila siku juu ya agano lao naye. Ni kwa wanaume tu au kwa wote? Matumizi ya maneno katika Kiebrania. Moja ya maswali yanayoulizwa mara nyingi kuhusu amri hii ni ikiwa inawahusu wanaume pekee au kila mtu. Jibu linapatikana katika neno la Kiebrania lililotumiwa katika aya hii, Bnei Israel, linalomaanisha wana wa Israeli wa kiume. Katika aya nyingine, hata hivyo, ambapo Mungu anatoa maagizo kwa jamii nzima, hutumiwa neno Kol Kahal Israel linalomaanisha kusanyiko la Israeli, likimaanisha wazi jamii nzima. Angalia Yoshua 8:35. Kumbukumbu la Torati 31:11. Mambo ya Nyakati wa Pili 34:30. Pia kuna visa ambapo watu wote wanahutubiwa kwa kutumia neno ambalo linamaanisha watu na ni jinsia isiyoegemea upande wowote. Kwa mfano, wakati Mungu alipotoa amri 10, basi Musa akashuka kwenda kwa watu na kuambia, Kutoka 19:25. Uchaguzi wa maneno katika amri kuhusu tzitzit katika Kiebrania cha asili unaonyesha kuwa ilielekezwa masusi kwa wana, yaani wanaume wa Israeli. Je, wanawake wanapaswa kuvaa? Ingawa baadhi ya wanawake wa Kiyahudi wa kisasa na wanawake wa mataifa wa Kimesia wanafurahia kupamba mavazi yao kwa kile wanachokita tzitzit, hakuna ishara yoyote kwamba amri hii ilikusudiwa kutumika kwa jinsia zote. Jinsi ya kuvaa vishada. Tzitzit zinapaswa kushonwa kwenye mavazi, mbili mbele na mbili nyuma, isipokuwa wakati wa kuoga kwa kawaida. Wengine wanaona kuvaa wakati wa kulala kuwa ni jambo la hiari. Wale wasiovaa wakiwa wamelala wanafuata hoja kwamba kusudi la tzitzit ni kuwa ukumbusho wa kuona, ambalo halina ufanisi wakati mtu amelala. Matamshi ya tzitzit ni zitzit na wingi wake ni tzitzitot au kwa urahisi tzitzit. Rangi ya nyuzi. Hakuna kivuli maalum cha buluu kilichoamriwa. Ni muhimu kutambua kwamba kifungu cha maandiko hakielezi kivuli halisi cha buluu au zambarau kwa uzi. Katika Uyahudi wa kisasa, wengi huamua kutotumia uzi wa buluu, wakidai kuwa kivuli halisi hakijulikani, na badala yake hutumia nyuzi nyeupe pekee katika tzitzit zao. Hata hivyo, kama kivuli mahususi kingekuwa muhimu, Mungu bila shaka angekipa ufafanuzi wa wazi. Kiini cha amri kiko katika utii na ukumbusho wa daima wa amri za Mungu, si katika rangi halisi ya uzi. Ishara ya uzi wa buluu. Baadhi ya watu wanaamini kuwa uzi wa buluu unamwakilisha Masihi, ingawa hakuna uthibitisho wa kimaandiko kwa tafsiri hii, licha ya mvuto wake. Wengine hutumia fursa ya kutokuwepo kwa kizuizi kuhusu rangi za nyuzi nyingine, isipokuwa hitaji kwamba moja lazima iwe buluu, kuunda tzitzit zenye mchanganyiko wa rangi nyingi. Hili halifai, kwani linaonyesha mwelekeo wa kubeza amri za Mungu, jambo ambalo si la kujenga. Wakati wa nyakati za Biblia kupaka rangi nyuzi kulikuwa ghali, hivyo ni karibu hakika kwamba tzitzit za awali zilifanyiwa kwa rangi za asili za sufu kutoka kwa kondoo, mbuzi au ngamia, ambazo huenda zilianzia nyeupe hadi beige. Tunapendekeza kushikamana na rangi hizi za asili. Idadi ya nyuzi. Maelekezo ya kimaandiko kuhusu nyuzi.
Maandiko hayasemi ni nyuzi ngapi kila tzitzit inapaswa kuwa nayo. Sharti pekee ni kwamba moja ya nyuzi lazima iwe ya buluu. Katika Uyahudi wa kisasa, tzitzit kwa kawaida hutengenezwa kwa nyuzi 4 zinazokunjwa mara 2 ili kuunda jumla ya nyuzi 8. Pia hujumuisha fundo ambayo huchukuliwa kuwa ni lazima. Hata hivyo, utaratibu huu wa kutumia nyuzi 8 na kufunga fundo ni mapokeo ya Marabi yasiyo na msingi wa kimaandiko. Idadi inayopendekezwa, nyuzi 5 au 10. Kwa madhumuni yetu, tunapendekeza kutumia aidha nyuzi 5 au 10 kwa kila tzitzit. Idadi hii imechaguliwa kwa sababu, ikiwa kusudi la tzitzit ni kutukumbusha amri za Mungu, basi ni vyema idadi ya nyuzi ifanane na amri 10. Ingawa kuna zaidi ya amri 10 katika sheria ya Mungu, vibao viwili vya amri 10 katika Kutoka sura ya 20 kwa muda mrefu vimechukuliwa kama ishara ya sheria yote ya Mungu. Ishara ya idadi ya nyuzi. Katika muktadha huu, nyuzi 10 zinaweza kuwakilisha amri 10 katika kila tzitzit. Nyuzi 5 zinaweza kuashiria amri 5 kwa kila kibao, ingawa haijulikani kwa uhakika jinsi amri zilivyogawanywa kati ya vibao viwili. Wengi wanakisia bila ushahidi kwamba kibao kimoja kilikuwa na amri 4 zinazohusiana na uhusiano wetu na Mungu, na kingine kilikuwa na amri 6 zinazohusiana na uhusiano wetu na wanadamu wengine. Hata hivyo, kuchagua nyuzi 5 au 10 ni mapendekezo tu, kwa kuwa Mungu hakutoa maelezo haya kwa Musa, ili muweze kuitazama na kuikumbuka. Zana ya kuonekana kwa ajili ya utiifu. Tzitzit, pamoja na uzi wake wa buluu, hutumika kama zana ya kuona inayosaidia watumishi wa Mungu kukumbuka na kutimiza amri zake zote. Aya hii inasisitiza umuhimu wa kutoifuata tamaa za moyo au macho, ambazo zinaweza kusababisha dhambi. Badala yake, wafuasi wa Mungu wanapaswa kuzingatia kutii amri zake. Kanuni hii ni ya milele, ikihusu Waisraeli wa zamani na Wakristo wa leo, ambao wameitwa kubaki waaminifu kwa amri za Mungu na kuepuka majaribu ya dunia. Wakati wowote Mungu anapotufundisha kukumbuka jambo fulani, ni kwa sababu anajua kuwa tunakosa kumbukumbu mara kwa mara. Kinga dhidi ya dhambi. Huu usahau si tu kushindwa kukumbuka amri, bali pia kushindwa kuzitekeleza. Wakati mtu anapokaribia kufanya dhambi na kisha anapoangalia tzitzit zake, anarejea katika ukweli kwamba kuna Mungu aliyewapa amri. Ikiwa amri hizi hazitazingatiwa, kutakuwa na matokeo. Katika muktadha huu, tzitzit hutumika kama kinga dhidi ya dhambi, ikiwasaidia waumini kukumbuka wajibu wao na kusimama imara katika uaminifu wao kwa Mungu. Amri zangu zote, wito wa utiifu kamilifu. Kutii amri zote za Mungu ni muhimu kwa kudumisha utakatifu na uaminifu kwake. Tzitzit kwenye mavazi hutumika kama ishara ya kimwili inayowakumbusha watumishi wa Mungu kuhusu wajibu wao wa kuishi maisha matakatifu na ya utii. Kuwa mtakatifu, kutengwa kwa ajili ya Mungu, ni mada kuu katika Biblia nzima, na amri hii maalum inatoa njia ya kusaidia watumishi wa Mungu kubaki na nidhamu ya utii kwa Mwenyezi. Ni muhimu kutambua matumizi ya nomino ya Kiebrania kol, inayomaanisha zote, inayoonyesha ulazima wa kutii si baadhi ya amri, kama ilivyo desturi katika karibu kila kanisa duniani, bali kifurushi kizima cha amri tulizopewa. Amri za Mungu kwa hakika ni maagizo ambayo lazima yafuate kwa uaminifu ikiwa tunataka kumpendeza. Kwa kufanya hivyo, tunajitayarisha kutumwa kwa Yesu na kupokea msamaha wa dhambi zetu kupitia dhabihu yake ya upatanisho. Mfumo unaongoza kwenye wokovu. Kumpendeza Baba kupitia utiifu. Yesu alieleza wazi kwa njia ya wokovu huanza na mtu kumpendeza Baba kwa mwenendo wake. Soma Zaburi 18:22 hadi 24. Mara tu Baba anapochunguza moyo wa mtu na kuthibitisha mwelekeo wake wa kutii, Roho Mtakatifu humwongoza mtu huyo kuzingatia amri zake zote takatifu. Baba kisha humpeleka au kumtoa zawadi mtu huyu kwa Yesu. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa Baba aliyenituma amvute, nami nitamfua siku ya mwisho. Yohana 6:44. Na pia hii ndiyo mapenzi yake aliyenituma, kwamba nisimpoteze yeyote kati ya wale alionipa, bali niwafufue siku ya mwisho. Yohana 6:39. Vishada kama kikumbusho cha kila siku. Vishada kama kikumbusho cha kuona na cha kimwili vina jukumu muhimu katika mchakato huu, vikihudumu kama msaada wa kila siku kwa watumishi wa Mungu ili waendelee kuwa imara katika utii na utakatifu. Ufahamu huu wa daima wa amri zake zote si jambo la hiari, bali ni sehemu ya msingi ya maisha yaliyotolewa kwa Mungu na yanayolingana na mapenzi yake. Yesu na vishada. Yesu Kristo, katika maisha yake, alionyesha umuhimu wa kutimiza amri za Mungu, ikiwa ni pamoja na kuvaa vishada kwenye mavazi yake. Tunaposoma neno la Kigiriki la asili kraspedon,
linalomaanisha vishada, nyuzi, mikanda, maboya. Inakuwa wazi kwamba hiki ndicho mwanamke mwenye shida ya damu aligusa ili kupokea uponyaji. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12 akaja nyuma yake na kugusa vishada vya vazi lake, Mathayo 9:20. Vivyo hivyo katika Injili ya Marko tunaona kwamba wengi walitaka kugusa vishada vya Yesu, wakitambua kuwa vilikuwa ishara za amri za Mungu zenye kuleta baraka na uponyaji. Kila alikokwenda, katika vijiji, miji au mashambani, waliweka wagonjwa sokoni. Wakamwomba awakubalie waguse hata vishada vya vazi lake, na wote waliovigusa waliponywa. Marko 6:56. Umuhimu wa vishada katika maisha ya Yesu. Masimulizi haya yanaonyesha kwamba Yesu alizingatia kwa uaminifu amri ya kuvaa vishada kama ilivyoagizwa katika Torati. Vishada havikuwa tu mapambo, bali vilikuwa ishara za kina za amri za Mungu ambazo Yesu alizitekeleza na kuziheshimu. Kutambuliwa kwa vishada kama mahali pa kuunganika na nguvu za kimungu kunasisitiza jukumu la utii kwa sheria ya Mungu katika kuleta baraka na miujiza. Utii wa Yesu kwa amri hii unaonyesha kujisalimisha kwake kikamilifu kwa sheria ya Mungu, na unatoa mfano mzuri kwa wafuasi wake kufanya vivyo hivyo, si tu kwa ajili ya vishada, bali kwa amri zote za Baba yake, kama vile Sabato, tohara, nywele na ndevu na nyama zilizokatazwa. Jifunze jinsi ya kutengeneza tzitzit zako mwenyewe kulingana na maandiko. Pakua PDF ya bure kwenye tovuti sheriayamungu.org. Fululizo huu na masomo mengine mengi kuhusu sheria ya Mungu yanapatikana kwenye tovuti sheriayamungu.org.